Asnati. Asnati. Abe. Hivi uko juu uko wapi? Mimi sifahamu. Kabisa polezana mwanzo. Shacho, kwa sasa tunafanya nini jamani? Ah. Hapa mna kikubwa mke wangu, cha msingi turudi tu nyumbani. Sawa, turudi nyumbani. Wewe nje unaijua. Inabidi tunafanyaje sasa? Mimi ni mwanaume. Nitaifahamu tu popote pale. Haya. Kwa namba tu nyenye kutundurudi nyumbani. Vipi na kuhusu Snati? Kusema kweli mimi hata Snati yani sifahamu wapi alipo. Ila sema mimi na wazo. Tupite njia hii hapa, inawezekana uko mbele, twende kwa kuta. Twende. Hata mimi naona. Twende, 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 twende. Vipi? Mimi nimechoka. Nimechoka wewe ni mda huu. Watakiza kingia tunafanyaje hapa? Hebu tuondoke bwana. Ah. Bwana mimi nimechoka. Mimi siwezi kwenda, nimechoka bwana. Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Tupumzike kidogo hapo. Bwana yake bwana. Ah. Jose. Yule unahangaika. Yule anatafuta njia kutoka kwenye msitu. Lakini hakuna njia nyingine yoyote kutoka kwenye msitu pasipo kutoa sadaka za watu wawili. Sadaka gani? Asnati, asnati. Najua mnahangaika. Jinsi ya kujisha kwenye msitu. Lakini niwaambie, hakuna njia yoyote ya kutoka kwenye msitu pasipo sadaka ya watu wawili.